Wewe nini wewe mimi naongea kitu kimoja masaa yote mbona unafanyia hivyo? Mimi sitaki. Utaki nini sasa? Sitaki. Wewe si unaona mwanamke wako ana maana lima bridge kichwa na tai eleweki. Ina maana wewe unamuogopa Kitutu? Ah, mimi namuogopa Kitutu. Kitutu yule ujanja wake wote kule. Kwanza ana mdomo hatari. Mimi simwezi. Sasa ana mdomo kuna binadamu ambaye ana mdomo. Poa kwa mnyamwezi mnyama hapa. Yale mawigi tu yale wewe usiogope wala nini. Mimi wewe ukija kwangu wewe unaona yale mawigi ninayompiga yale. Wewe ukiingia shopping watu wanakukataa. Kweli? Ha. Wewe unaongea na mimi ndo Fernando. Alafu ukiangalia kidogo kidogo kipo tabu hata unipi shida. Alafu ile Kitutu ndo mbaya hata eleweki. Ah. Kwanza ile minyole yake si umempendea nini na wewe? Sasa yule si nilikuwa nimemweka kwanza reserve tanki. Kweli? Eh, sasa wewe hapo kama ukija kwangu mimi mnyamwezi. The way ulivyokuwa shoti hivyo. Kwanza easy to carry yani. Si unajua? Jamani. Oho. Na naenda kumwambia shoga yangu, mwanaume una haya wewe. Mwanaume wewe imekukaa juu juu. Ugushalibika hivyo. Wewe nenda tu huko tutakutana baadaye. Na naenda hata ukikimbia na kuja huko huko. Naenda kuchukua kikosi changu na kwambia na kuja huko huko. Mwanaume una haya wewe. Vipi? Ndugu yangu nimelimbwanda. Umelimbwanda vipi umekojoa mbaya mbona hivyo umelimbwanda nini ndio? Nikojoa hiyo vipi babu? Sasa mimi umeniambia umelimbwanda maana kulimbwanda Kiswahili kukojoa. Si yule shoga yake na shemeji yako kafanyaje? Kanikuta niko na kichenchede rafiki yangu njiani. Wewe nawe kila siku vichenchede yupo ndani. Sasa habari za kulopoka lopoka utakuja kujaribia mwenyewe huko ndani. Nisikie ndugu yangu, inabidi tufanye jambo moja nisaidie, nisaidie. Unataka nini? Haya niambie unataka nini? Yule dada atakuja tu mimi namjua yule dada anapenda kukusutana sutana. Alafu kiangalia shoga yake toka nitoke na Kitutu. Ngoja kwanza. Unataka kuniambia na maana wewe umekutwa na mwanamke huko? Ndio akanifumania. Sasa nakwambia hapa nimelimwanda. Haya, unataka nini nikusaidie? Mimi nataka hata akija kwa sababu hata mimi Kitutu anijui vizuri. Sio naelewa. Hatujui. Kwa maana tutumie njia hii kwa confuse multiplication. Sikiliza. Mimi kukusaidia nitakusaidia. Ila naomba sharti langu hili, lile jambo langu tulokuwa tunaongea siku zote unanikazia unitimizie. Hey, mwachana na hivyo vitu kwanza tusolve hili ndugu yangu. Ni save mimi, ni save kaka. Sawa. Mimi kukusave nitakusave. Lakini jambo langu liende kama linavyoenda. Kwa hiyo mimi nikikwambia kwamba siku zote vitu hivyo vifanye basi uvifanye kweli. Mimi ninachotaka jambo langu nitimizie tu. Kaka, hebu achana na yako temizia nitakutemizia nisaidie kwaka nitaadhirika kaka nitaadhirika mimi ndugu yako. Ah, sikiliza. Shemeji yuko ndani. Yupo ndani? Ah. Sasa mimi cha kukushauri ni jambo hili. Mimi wewe. Mm. Kwa vile umesema mtu wewe nani shemeji yangu akujui? Basi jambo lote tufanye sawa. Mimi ni wewe uwe mimi tuachanganye. Sawa, mimi nataka tu confuse ili madu shahidi ufe usipatikane. Niki kusaidie ili jambo liwe la mwisho. Eh. Sio habari hapa unanifuata kesho wewe nimelivunda huko nitakuzingua. Wewe mimi wako nisaidie kwanza ili lipite. Sawa. Tulia, relax. Unataka ku relax ndugu yangu. Relax vitu hivi ukivitaka kuvipamia pupa utakuja kufeli. Watu tulishafanya mingo hizo michezo hiyo michafu long time ago. Kipindi hiko mitandao wananiita Filipo Inzaghi. Mipira yote ya chini ilokufa naituliza mimi. Wewe utaelewa mtoto mdogo tujuzi tu hapo umefumaniwa leo uko hai. Shemejia kwa sija kujua wa kwambia mindo na kufundisha michezo wa kifirauni bule. Tulia. Ya vitu vya kawaida. Oya! Nani leo bora? Kwanza hata siyo yupi shoga yangu. Ila popote ya mbaya. Kwanza. Tumewakuta. Kwa mbe kuja kujichanganya hapa. Ili tusiwajue. Sini mwafumania nye. Na kwambia kama umemchiti shoga yetu. Sasa umetuchiti sisi. Yani hapa unapatuona. Umeona umziki? Yani ukimchiti Kitutu bro kama umenichiti mimi ba mkubwa yani leo hapa nitajua mjui. Kitutu! Watu wa Kitutu! Kitutu! Wa Kitutu eh! Jamani kuna nini? Kuna kijana malaika au kiroboto? Shoga yangu, ya leo yani bora kiroboto si malaika. Waulize hawa. Ya leo makubwa hivi. Nani anaolewa? Tumemfumania mume wako. Mwanaume wangu mimi? Ndio. Ehe, umefanya nini? Shemeje mngoja kwanza. Shemeje mngoja kwanza. Eh? Shemeje mambo atakio taende hivyo. Shemeje mambo atakio ende hivyo vinatakiwa taratibu. Ah, mmeanza eh? Kwani hapa mume wako nani? Wewe unafikiri rahisi? Nyinyi sio mnaongea ongea tu kama watoto wadogo. Hem nyosheni maelezo. Nyinyi mnasema mmenifumania, mmemfumania, eh? Wewe si ndio umefumania? Ah, onyesha yuko wapi ulomfumania hapa. Subaza. Wewe ulomfumania nani kati yao? Yaani kwanza apate sijui ni nani, sijui ni huyu, sijui ni huyu. Kwanza tu wenyewe anafanana kama tishu. Sasa unaona mambo yenyewe. Na wewe? Mimi sijui nawe una date vipi na mapacha bana. Subiri na nyie. Yaani mimi nilimuona vidole. Ah, viko wapi? Angalia viko wapi? Yuko wapi?
Sio mnaongea kama watoto wadogo afa hamna ushahidi. Mnakuja hapa, mnatoka kwa mlipotoka, mnakuja kufanya vurugu nyumbani kwetu kumbe hata mumjui. Haya, tangulia ndani mwanaume wangu. Mwanaume wangu atangulie ndani. Ba mkubwa. Ba mkubwa ni yupi? Dada wewe,